Kabahanya kataishi kukaliwa na Diana. Hakuna kitu katawai sema kwa hiyo nyumba. Bahati utaishi kuwa kama mtumwa kwa hiyo nyumba yako. Sasa ini nini umevaa? Dress ya red unavaa saizi ya nini? Tuko time ya maandamano lakini unafikiria tu sherehe. Unafikiria tu raha. Unaona sikuzi udeta kuimba muziki, sikuzi you're just focusing on cross dressing. Unapaka mpaka lipstick. Unapaka mpaka lip gloss. Nika umekuwa dame. Ndiyo maana Diana anaishi kwa ukadhia 24/7. You will never have say in that house, Kabahanye. Kama hizi ndio tabia utaishi kufanya, na wewe ndio ati the man in the house, bro. Hakuna the man in the house hapo. Wewe ndio the wife in the house. Utaishi kukaliwa na hakuna kitu utawahi sema. Eh? Utaishi kufua, utaishi kupika, utaishi kufanya vitu zote zenye bibi anafaa kufanya kama hizi tabia utawahi change. Juzi tu naniliwaambia tu mkona ni kama I'm hating on Bahati. Si mmekuja kuona leo. Juzi walikuwa klabu. Diana akaona Kabahanya hakuna kitu kanafanya. Akaenda hapo kuchini na KRG. Na hiyo KRG hiyo chance ilikuwa nawaambia opportunity comes once in a while. Akulalisha. He took the opportunity. Alafu ulikuwa tu Kabahanya tu hapo kana hang tu around tu hapo. Kakiwa tu kalewa hapo. Kabahanye, Bahati, if you never change, sasa nikuulize, do you think Diana will ever respect you as a man? Kama leo umejipaka lip gloss, kesho umevaa nguo za wanawake, leo umevaa dress za red za Valentine, alafu think ati Diana atakupatia respect that you deserve as a man in the house. She will never, bro. Utaishi kukalia kwa hii marriage yako until ile time utaamua Bahati, let me be the man. Sikuizi mpaka uliacha kuimba. We don't hear your music anymore, Bahati. We're just focusing on cross-dressing. We're just focusing on going to clubs. You're focusing on making Diana happy. Na ndiyo maana mpaka the respect ya Diana towards you inarudi inakuwa zero saizi. Bahati, kama uta change, you are going to be the wife completely in that house. You will have no say.